Se mi te refiero. No me nafsi di pueki son. Oh, binti yangu Tashma. Karibu. Kweza masimu. Maraba, mwanangu, jambo. Mzuri, mama. Karibu. Asante. Vipi za siku nyingi? Mzuri, tumawasu hii ya dazu wangu. Sisi ya tunyambo, tunashukuru. Yeah.
Tashma, muda gani hasa ulikwenda kule? Tuna na moto vile binadamu hapa. Baba hata mimi nashangaa lakini kweli kabisa nimeziona humu kote kila sehemu. Nimeziona alama za mkono wa damu. Au inawezekana zikawa zimefutwa. Ah, inawezekana kwa sababu tafuti nani. Alafu nijua hapa mimi damu ina kaida moja. Ukiweka mafani lazima inaganda. Na ikishaganda ukijaribu kufuta kama mnagani. Sababu kuna iko itakobaki kidogo. Lakini naona hapa hamna kabisa. Hata mabaki hamna ya damu hiyo. Tashu. Ni kweli ulizikuta hizo alama za vidole ulizokuambia? Kweli mama, mimi nimeziona. Sasa kwa nini wadanganye? Mwita mgini. Hei, nishangaza sana. Basi, haizuru. Nisaidia taibu kuja kuangalia kaburi la binti yetu. Kwa tuende mtu nyumbani. Ha? Unajua ni siku nyingi sasa zimepita bila sisi kufikiria kwenda safari ya Arusha. Na najua hiyo ni kwa sababu tu yule ambaye alikuwa anatuhimiza na kutukumbusha hatunaye tena. Mpenzi, umefikiria nini kwa hilo jambo? Mimi naona ukija utanzitwa Arusha. Tukapumzike kidogo.
Sawa. Na nyumba tutamwachia nani? Nilikuwa nafikiria hapa. Nikaona ni vizuri tumuite Tashma. Aje hapa tukazini, tukamkabidhi nyumba. Ndio awe mlinzi wa nyumba hii. Na kuhusu maradhi na matizo, pia atalala kwenye chumba kile cha mwenzake Mariam Simita. Leo mwanangu chakula jitoficha hotelini. Kwa nzuri ubadilishe chakula mimi. Kweli. Sasa ikapika wanako au sio? Au sio ile kondani? Nana kitamu na sasa mama ndo kapika. Nimepika mwenyewe kwa mkono wangu. Ndio maana kamkuwa kitamu. Sasa. Au unasemaje mwanangu? Sasa. Tashukuru. Leo kwamba wewe ni kama binti yetu kabisa. Na hii imetokana na jinsi wewe ulikuwa na Mariam mtoto wetu. Upendo mlikuwa mkionyeshana, thamani mlionyeshana na ukaribu wenu. Mlifaa baadaye kuondoka tukajiona bado na binti yetu mwingine. Kwa tulikana mako, kwa tupite leo tulitule chakula hichi pamoja. Ili tukabidhi majukumu hapa na hiyo. Mbona sielewi baba? Tashma mwanangu. Usiwe na wasiwasi. Wakati anamaanisha baba yako. Na imani utafurahia na kumuelewa. Hila ndio maanisha baba yako au sio mama? Kula. Kula. Tashma, mimi na mako tunatarajia kusafiri kesho kwenda Arusha. Kwa muda mrefu sana. Tukakaa tukazungumza. Tukaona hamna mtu mwingine ambaye anapaswa kuachwa hapa na kuangalia majukumu ya nyumba hii na kuitunza zaidi yako wewe. Kwa hiyo ndio maana tumefanya tukuja hapa tuone na chakula chetu cha mchana hiki tufanishe hilo. Lakini namalizia kwa kuomba. Na kuomba mwanangu. Tukatalie hilo. Mungu anapenda sana wewe lakini Mungu anapenda zaidi.
basi ya maza. Lakini kwa nini kila sande na mwaza wakati mda mrefu umesha pita? Najua kwa nini mwaza sana. Sababu mmekua ote, mmecheza ote, mmesoma ote, mngalala ote mkile kwa moja. Ndio maana unamuona na kuigia mara kwa mara. Mwaza hata kutoka mwana kwa hiyo wacha kwa hiyo. Basi ya maza. Kuna maji kidogo. Kuna maji kidogo. Basi ya maza. Dada, mwanzo kujana siku ya joto kabisa usingizi wangu. Kwani nilikuwa nasumbuliwa na ndoto nzito nzito, nzuri na mbaya zisizokwisha. Aliya. Hivi, hizo ndoto nzito nzito ndizo zinazokusababisha mpaka ushindwe kuenjoy usingizi wako? Ha? Punguza mawazo ndogo wangu. Au kuna lingine ambalo unaliwaza ambalo unanificha? Hapana dada, na kuna kipindi nilikuwa nahisi kuna mtu anaingia ndani. Nilikuamsha bila mafanikio. Ikanibidi nilale. Kumbe mwoga. Alia mwoga.
hamna kitu chochote ambacho kinaendelea wala hamna kitu chochote ambacho kitakutisha wewe mdogo wangu. Punguza mawazo, lala kwa raha zako zote. Umenisikia eh? Au unaogopa kwa sababu nyumba mpya? Bado hujazoea mazingira. Enjoy mdogo wangu. Umenisikia? Hamna chochote ambacho kitatokea. Sawa baby tu. Thank you.
kuongea na wewe. Mara ya mwisho tunasiana na wewe ulikuwa na Dura. Alafu leo hii Dura haonekani. Hebu niambie ni nani ambaye anahusika na hilo tukio la mauaji? Mimi sijui bana. Mimi mara mwisho nimeongea naye kwenye simu. Hapana, usiongee ujinga. Wewe ni ujinga unaongea. Sawa, usitaki kunichanganya, msinichanganye. Nataka nijue Dura yuko wapi. Ni mtoko mnanionea. Sababu vitu ambavyo mnavyoongea mnaniumiza hadi mimi. Mimi nakwambia mara mwisho kwanza niliongea naye kwenye simu afa nikakutana naye. Na nilipokutana naye, alipoondoka nilipomsikiliza kwa kwenda kwake, mimi nikarudi zangu huko nyumbani. Okay. Hebu niambie nani ambaye anahusika? Sharifu, jaribu kuzungumza mazungumzo yako yakanyooka na yakaeleweka unazungumza nini tukuelewe sawa? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa na Dura mwanzo mpaka mwisho. Asubuhi, mchana mpaka jioni. Iweje Dura haje kufa katika kifo kama kile? Na tukisema amejiua ni uongo. Lazima atakuwa ameuawa na mtu na si mwingine ni wewe. Wewe ndio umemuua. Eh. Hey. Sasa mimi nimemuuaje? Wewe ndio umeuua. Sasa mimi kwani naweza nikamua mshikaji wangu ambaye dukani kwenye kazi? Nimuue kivipi sasa? Hebu sema sasa ni nani ambaye anahusika na hicho kifo? Sasa mimi nimehusika. Mbona mnapenda kunisakama washikaji? Eh? Mimi nakwambia mimi nimuue mshikaji ili weje. Mimi nilikuwa naye ndio. Nimempisha nikarudi zangu nyumbani na nikampigia simu. Eh? Mala mwisho mimi nimeongea naye kuhusu baada ya kumsindikiza. Sasa nimehusika vipi na iko kifo? Sasa mimi nimuua jamaa pili weje mashikaji. Mimi napenda kunilomba kwa mtu ambaye mimi simfahamu. Alafu wewe ni kwa nini uko kimya? Na maana wewe haikuwa haikumi issue. Sasa hivi nitazungumza naye. Shida. Sio na mimi mnakuwa mnakosea. Mnakosea. Okay. Sasa mimi ninachosema nitahakikisha nitafanya linalowezekana kumjua ni nani muuaji. Eh, ni yule ukafanya hivyo. Eh. Yesu, bali ndio umeua. Oh!
Sizani kwamba mfikiri juu ya huyo muuaji ambaye anahusika na mauaji ya rafiki zetu. Aruti. Yes. Si kama sifikiri juu ya vifo vya rafiki zetu. Nafikiria sana. Mpaka nafika stage. Kichwa kinauma. Na sijui nini naweza nikafanya. Ah, lakini Mungu ndiye anajua ni vipi anaweza akapanga vifo vya wanadamu wake. Ni vipi anaweza akamchukua mwanadamu wake na mleta mwenye katika dunia hii. Na mtu anaweza kufa kwa usingizini. Na anaweza kufa pia ukagongwa na gari. Always, acha ujinga, acha upumbavu. Ina maana kusoma unjui hata kusoma picha. Unashindwa kuelewa ni jinsi gani, hebu fikiria. Anauliwa mmoja baada ya mwingine. Bado tunafikiria upumbavu. Mungu anamchukua mtu kwa wakati wake na anajua ni jinsi gani ya kumchukua mwanadamu, mja wake, lakini si kwa staili hii. Hii ni too much. Hebu tumia akili. Sio hivyo. Sasa mpaka sasa hivi unafikiria nini? Hizo ni zako. Sasa, hizi pesa ni ya nini? Okay. Hizo pesa utatumia wewe. Nenda popote ambapo unajua wewe. Sawa. Hii ni nchi yangu. Nimezaliwa Tanzania. Lakini sitofia Tanzania kwa staili hii hapana. Nimechoka inchi. Nimechoka. Sasa basi. Nenda popote ambapo unajua wewe na mimi nitakwenda ambapo utajua mimi. Na ukipata jibu utaniambia ni wapi utaenda. Okay. Sawa brother. Acha nikimbie. Basi. Usijali. Usijali ndugu wangu. Okay. Hayo yote ni maisha. Good day. Okay. Bye. Moyo wangu haitakusumbua tena.
Tashma, Tashma, Tashma. Asante sana, sana, sana. Nitakukumbuka daima, daima. Kwaheri Tashma, Tashma. Kwaheri Tashma, Tashma. Kwaheri Tashma, Tashma. Kwaheri, Tashma. Kwaheri, Tashma.